Ayy, Danny Jungle. Ayy, Ingamati. Ayy, Zakambali. Ayy, Kamarakani. Ayy, Zika Biki. Ayy, Liba Jala. Ayy, Zawa Soma. Ayy, Kapiya Kate. Ayy, Zakirama. Ayy, Zarabu Kajamani. Ayy, Wageni wanataka nini? Wageni wanataka ndima. Na barango watafika. Na barango watafika. Wacha kaone wenyewe. Wacha kaone wenyewe. Wacha kaone wenyewe. Yo mama, yo mama. Yo mama, yo mama. Chua, chua. Chua, chua. Chua, chua. Chua, masala chua. Chua, chua. Chua, chua. Chua, chua. Chua. Kata, kata. Here we go.